Kwaje kama kawaida, mimi naitwa Presenter Bob G, aka the Entertainment Wizard EW mwenyewe. Niko shwari kabisa kuhakikisha kwamba nakuletea wewe story nyingi za burudani tu sa hapa na pale. Na hii leo manzee, hii leo nimesunguka sana kumtafuta one and only, you guys I hope mnamjua, anafahamika kama MC Siloh. Huwa anatubambisha sana pale hivi kwa masherehe. Ni jamaa fulani tu amazing ambaye anapambana sana. Inakuwaje bro, uko fresh? Niko fresh tu. Yeye anaendelea poa. Mzee, shughuli hapa na pale, tutasema tu inakuwa fresh barida. MC Siloh, kwa mtu ambaye hamjui MC Siloh, mtu ambaye anakuona kwa siku ya kwanza, tuambie tu MC Siloh anafanya kazi gani na inakuwaje, tupe tu story. Yeye anakuwa tu fiti, manake unajua MC Siloh, kwanza jina MC inamaanisha tu mtu ambaye kuongoza sherehe ama ukipenda mshereheshaji kwa Kiswahili. Mchekeshaji. Mshereheshaji kwa Kiswahili. MC Siloh. MC Siloh, tuseme ulianza hii kazi ya kuwa MC lini? Ni lini ulianza kazi ya kuwa MC? Ya, imechukua muda. Tayari hii kazi nimeanza, nimechukulia tu kama industry. Alafu kazi yenyewe nilianza mwaka 2014 mpaka sasa nikafahamika kama MC Siloh. Sio rahisi, ila nimeanza kama safari ndefu sana. Manake kuanzia 2015 mpaka ifike sasa 2023, manze ni safari kubwa sana. Asua mara ya kwanza pale katikati hawakuwa wanalielewa. Hawakuwa wanajua kazi ya MC ni gani, hawakuwa wanajua ni nini asua MC ufanya. Kabla wakuja wanikubali, imechukua muda sana. Manake tangu 2014 mpaka mwaka 2019 ndio wamekuja kunielewa kama mimi ni MC, na wakanielewa na wakanipongeza sana kwa kazi yangu. Ndio wakaanza kunipongeza sasa kwa kazi, kaanza kunipa kazi moja moja. Mara wengine wana viburi, hatuwezi kumpa kazi. Unajua kwa kila kazi kuna wale ambao wanakupenda, kuna wale ambao wanadharau. Kweli kabisa. Ndio. Alafu tuseme soko imekuwaje? Soko tangu once 2014, umesema ulianza 2014. Unaweza tofautishaje soko ya 2014 na ya leo? Je, leo kuna kasi nyingi kuliko hapo mlipokuwa mkianza? Ndio, manake unajua ukianza kazi wengi hawaja kujua. Kweli. Lakini tangu 2014 mpaka ifike 2019, kuna tofauti kubwa sana. Manake 2019 ndo nimeanza kushika sasa na kuitekeleza, kuchukua kazi ya MC kwa serious. Manake hapo awali mimi nilikuwa naona kama mchezo tu, ila kama nilikuwa tu kuigiza. Lakini baada ya mimi kujua kazi hii inalipa, nikaichukulia serious na nikaanza kuifanya sasa kama kazi yangu. Nikaichukulia sasa ndio iwe inanilipa mimi, yani uwe mzini wa mimi, kazi yangu ndio inanilipa, ndio inanilipia rental room yangu Narok, yeah. Inanilipia hata bill zangu zote tu. Ni MC, ni kazi MC tu inanilipa. Kwa hiyo 2019 nikaanza kupata mavans wachache. Nikachukua muda tena mpaka 2020. Nikaanza sasa kuingia Nairobi. Nikapiga kazi pale Ambassador pale katikati ya CBD Nairobi. Tikapiga kazi hapa na pale. Azu Ambassador nilipata manager fulani hapo, akanipiga kazi, akanipiga kambani tu. Nikapiga masimu, kuna simu unaipata simu, unaona? Kwa hiyo nikapata simu masimu, ikaje ikapotea kidogo juu ya corona. Alafu nikarudi tena Narok, nikarudi Nairobi. 2021 ndio sasa nikashika sasa, ukashika kabisa, nikashika laini sasa. Sasa nikakuwa MC mkali sana, MC Siloh. Hapo awali walikuwa wananitambua kama MC Masai. Ila siku moja kuna yule alicheza na jina MC Masai. Akae nikaona kama MC Masai imekuwa na wengi. Wacha bibi na mimi nijiite jina langu. Jina langu yako specific. Personal name. Kajiita MC Siloh, ambapo nilienda kuitafuta, nikaitafuta jina nitajiita nani. Nikachukua za jina brand MC Siloh, ambaye hata mimi sasa hivi ninakondesha sound na jina la brand ni Siloh Entertainment kama kawaida. Siloh Entertainment. Yes. And of course Siloh Entertainment, wewe kama brand saizi, tuseme niko na kazi pale hivi nataka kukupitia. Tuseme niko na harusi, niko na sherehe mahali fulani. Mtu akitaka kukupigia simu anakuambia, "Eh, mambo vipi? Nataka ukuje uongoze watu pale kwenye sherehe yangu." Analipa hela ngapi? Hapo siwezi kusema hela ni ngapi, ila ni maelewano yangu na client.
wewe sio kadisclose kabisa kutuambia. Unajua nikisha itisha hela yangu maana unajua mimi ni expensive. Kwa hiyo nikisha itisha wanaweza kunitoroka ama wanaweza kuninyima kazi. Kwa hiyo sitaki kutaja kwenye social media kiasi ya hela yangu ambayo nalipwa, maana kuna wale pia wanataka kujua nalipwa hela ngapi, waanze kunifuata wanipige ngeta. Kweli kabisa, kweli kabisa. Kwa hiyo mimi kama MC Siloh hilo siwezi kulitaja, ila mimi nalipwa, sio mchezo. Unalipwa pesa, yani mchele ni mchele mchele yani. Aha. Maana yake ni kazi. Kwa hiyo lazima nilipwe, nitunzwe vizuri. Yule ambaye amenialika kazi yake anitunze mpaka nirudi. Nikimaliza kazi basi sawa. Au ameniwekea deposit yangu ndio nikienda, ile kidogo imebaki alipe nirudi sasa. Ukasema ukaenda Nairobi 2020, na tunaelewa unatoka hapa hivi Narok, wewe ni mtoto wa Narok. Kufika pale Nairobi unatofautishaje soko ya Nairobi na ya Narok kwa kasi ya MC? Ya kama kawaida kila town, kila city kuna tofauti yake. Azua, wacha tu niongelelee Narok kidogo, manake Narok wasanii ambao wako Narok wana tofauti kidogo na wasanii wa Nairobi. Kitu ya kwanza, Narok yani wanachukiana wenyewe kwa wenyewe. Wako na beef wale wasanii wa Narok wote. Sio beef, ni upuzi. Tuseme hata tuseme upuzi, wana wifu. Oh, wifu. Hawataki kuniona kama mimi nikifanikiwa zaidi mbele yao. Na sijui boda na mimi hata si yani mimi wao hawanilipii rent, hakuna bill wanalilipia na hakuna bill wanalipia. Sijui mbona wana beef, wana wifu. Yani kwa kila binadamu tu kama ukiendelea lazima usemwe. Na kama uko mbele yako mbele yao basi inamaanisha lazima wakuongelele, maana yake wewe ni kama headline. Lazima kitu ambacho kiko mbele yako ukisobe. Alafu tena wanasemanga kitu kisu ama ile mti ambaye iko na matunda mazuri ndio watu wanatupia mawe. Nishasema. Kwa hiyo Nairobi ina tofauti na Narok ina tofauti. Maana yake pale Nairobi hawana wifu. Hawana wifu si kama yani kila mtu ako kasi yake pale. Ndio hiyo. Kila mtu anatoka na kazi yake, hata mkutani. Mtu hata anakupigia simu hujamuona, unafanya kazi na anakulipa. Ambayo niliweza kusahau, wakati ambao uliibiwa jina MC Masai, sivyo? Kuribrand tena MC Siloh imekuchukua muda gani? Ama changamoto zimekuwa zipi sasa kujiribrand tena? Ya imetake muda, manake wale ambao walikuwa wananijua kama MC Masai bado walisave kama MC Masai. Ila imechukua muda like mwaka mzima kuribrand jina MC Siloh ambaye wanalitabua sasa kuliko MC Masai hapo awali. Iko na changamoto, manake kuibadilisha jina kuwa ikuwe jina lingine, watu wataanza kukuona, mbona umebadilisha, mbona umetoka hapa, labda kuna fitu zangu umefanya pale, ndio kaamua sasa kuribrand tena upya. Ila kuna hii mambo ambayo ilinifanya ni rebrand jina langu tena upya. Kuna ule jamaa alikuwa na yani kazi yake anaitwa MC Masai pia. MC Masai, yeah. Alafu yani kama akienda kazi anatoka na kitu ya mtu. Kwa hiyo ikakuwa ni kitu ambacho so watu wana kuconfuse na huyo. Sasa watu wanaifikiria MC Masai ni yule yule. Yeah. So wakawa wakisikia mtu anaitwa MC Masai. Na mwingine hapa Narok aliulizwa kama anajua MC Masai, kwamba akasema yeye ndio MC Masai. Yeye mwenyewe akaamua kujiita jina lako bro. Akaamua kujiita MC Masai. Na hapo ndio akachukua kazi yangu. So ndio nikate hii mambo yote, history yote ikuwe short, nikaamua kurebrand jina langu MC Siloh. MC Siloh haina wengi. Na kama itakuwa na wengi basi mimi wa kwanza ambaye nimejulikana zaidi. So baada ya mwaka 2020 nikaanza kujiita MC Siloh, 2021 MC Siloh, MC Siloh 2022 mpaka sasa 2023. Karibu miaka 2. Kwa hiyo jina lenyewe na bado unasonga nayo kabisa, yani imeshika kabisa. Imeshika na hata sioni haja ya kubadilisha, baraka jina tu safi ambaye jina langu pia na jina la brand yangu, kila kitu ambacho nitafanya itakuwa Siloh, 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 Siloh kila mahali, popote pale social media, TikTok, Instagram, yani unanipata kama MC Siloh, kumaanisha hiyo jina ni jina kubwa sana. Alafu watu ambao wanaiba jina za watu pale hivi unaweza waambia nini, ama unaweza waambia nini kwa sababu wewe umeexperience ya? Mimi nataka tukuambia mtu kitu ya kwanza, huwezi kuwa MC Siloh, unaona? Kama si wewe. Kama wewe sio kweli. MC Siloh, kweli kabisa. Kama wewe sio MC Siloh, hauwezi kuwa MC Siloh. Mimi namba tu mtu atafute jina lake la brand, aji brand, aji brand mwenyewe. Alafu aanze ku grow sasa. I make sure hiyo jina ku grow. Manze juzi sio rahisi.
sio rahisi ku make you, yani kutengeneza jina, ku brand jina alafu i grow tu. Ina take process. Na kama hawezani kujitengenezea jina, unaanza kujiita na watu, basi wewe ni mtapeli na wewe pia ni sijui niseme aje kianwe. Yani wewe ni mtu ambaye na fake. Yani acha hapa labda huyu mtu ana chase cloud. Yeye ana chase cloud na jina lako. Yeah, and of course wewe kama brand MC Silo, ni kampuni gani ambazo ukiona unasema hii kampuni ikinipea kazi ama hata ni kwa brand ambassador nitakuwa nimesonga mbali sana. Ah bro, mimi sio brand ambassador bro. Niko na jina langu ambalo utaikuwa brand ambassador tuseme wa kampuni fulani. Ah mimi hata sitamani kuwa brand ambassador. Mimi tayari jina langu MC Siloh. Unajua kuna tofauti ya brand ambassador. Wewe uko sawa tu hapo kwa MC fresh kabisa. Mimi siwezi kuchange hata kama usanike kuja nini, siwezi kuchange. Manake MC Siloh ndio imenitoa mbali. Kazi ya MC ndio imenitoa mbali. Alafu mimi hata kampuni tayari sasa hizi kampuni ndio zinanichukua. Mimi hata sina, yani sio mimi kujipendekeza sasa. Au ndio wenyewe wananitafuta. Kweli. Like wakati wa December kuna kampuni agency, si hata kampuni tu agency. Ile nilichukua nikanipatia kazi siku nne. Na ilikuwa tu safi. Ilikuwa fresh. Ilikuwa fresh kabisa. MC Siloh tumekuwa kwako pale hivi. Watu wangu nimepitia kwa MC Siloh. Na kitu ambacho mimi nilikuwa natarajia ni muone shemeji pale hivi shemshemi. Na kuaje sijamuona bana? Ah bro, unajua kila mtu ana kama maisha yake. Kwa hiyo ukiona leo mtu ana umemtunza na hajali matunzo yako. Basi sawa, itakuwa umemtunza na mwingine anachukua. Ni kama kawaida tu, mpira kawaida, unachanga na unampatia mwenzako. Kwa hiyo umetoka kuhama ni nini bro? Nyewe kusema ukweli, mimi nilikuwa na mrembo ambaye nilikuwa nampenda sana. Alikuwa anajiita Brenda. Brenda. Kwa hiyo tupe story. Nilimtoa mbali sana mpaka wakati alikuwa nje saa nje. Akanitumia dedication song ambayo ilikuwa ni running to chike. Simi na chike. So that was my dedication song from South Arabia before she came from South Arabia to Kenya. So she dedicated a song to me that which is running to you. Baada ya miaka miwili alikuwa ameshani block. Ukakula block kwa muda wa miaka miwili alikuwa South Arabia. Ikafika wakati akataka kukuja sasa kani block. Tukafurugana hapo kwa mitandao akani block. So wakati alikuja Kenya akaenda kwao kule Baringo, manake kwao ni Baringo. Akaenda sijui akasika dada yake mwenye alikuwa ameaga huko, akarudi Nairobi. Kwa hiyo kwa siku chache akani unblock tena. Nikaona ameritext hi. Nikamwambia hi. Kaniambia uko wapi? Nikamwambia niko Nairobi. Kaniambia niko Nairobi. Kaona kama uli mpumbafu sana na pima akili kama vile alivyokuwa very block. Kwa hiyo kwa muda wa wiki moja tukakutana na yeye. Kuambia Brenda alikuwa amebeba kushinda hata Pretty Fish. Amebeba kushinda Pretty Fish bro. Kushinda Pretty Fish. Unataka kuchokosa Steve Zimboboy? Hakuna, mimi sichokozi mtu yote. Alikuwa amebeba kushinda Pretty Fish. Ama tumtag Pretty Fish hapa. Labda tumtagi, lakini sina hoja, yani sina ubaya na Pretty Fish. Ni mfano tu. Alikuwa amebeba bro, alafu Debo alikuwa mrembo sana. Alafu vile ameshuka, vile amenikuta kwa flyover ya Jogoo Road pale Nairobi. Debo ali crazy, ali cheesy. Maana alikutana na boy handsome. Manzi huko Nairobi unajua kioga na maji ya Nairobi unakuwa mweupe sana. Unakuwa mweupe sana kabisa. So Debo akanipenda sana. Tukazumbuana na yeye Nairobi, mara alikuwa na chali mwingine pale Nairobi. Tukazumbuana. Hiyo ikaisha. Nikamwambia sasa hivi mimi nimehama kwenda nalo. Na sina haraka ya kurudi Nairobi. Mimi sikutaki. It's better I lose you, manake sioni faida yako. So yeye akaamua mimi nakupenda. Akaniambia kwamba ananipenda sana. Kanifuata mpaka nalo. Baada ya kutufuata nalo tukakaa mwaka mmoja. Usumbufu ukaanza tena. Ni mtu ambaye anapenda tu kupigwa kulikoni mingi mazuri. Kwa hiyo mimi nikamuondokea, tukaondokeana mara nne, nikamrudisha, akienda nikamrudisha. Kwa hiyo juzi sasa akabebwa vizuri Christmas. Akaenda kabisa. Akabebwa na basponye, sasa yeye ni mtu wa basponye. Mazee, hivyo ndo tasoni kali. Hiyo sasa hiyo ikaisha tu hivyo. And of course to